Social distance. Wacha kukaribia. Usikaribie. Usikaribie. Wewe, social distance wewe mama. Social distance. Usikaribie, usikaribie sana wewe. Karibia. Wewe. Naitwa Mary Celestine Mutuku. Hapo tuko Kadome in Kadekakai na Katalembo. Beleni, first of all, I have to thank the security team because we are now safe. I've said if they were not here, we have not been in peace or we have not been settled as we are now having peace. For our Honorable Helen, first I have to thank Almighty Father, God, for giving you that spirit of remembering the disability. Most of the people forget us. We are there and we are not there. But for you, with that grace of God, you have remembered us. God may bless you, continue to empower you, give you his blessings and whatever you need. What I have to request, the other leaders to think about us disabled people so that we may stay as part of the family and part of the community. Like sometimes I can give an example. You can go to somewhere where there are stairs and you want to go to some offices. It is so difficult to go upstairs. So we need most of the buildings to preserve for the disability, mostly as our director. Sometimes, even today, we have carried her to lift her from the other side to come to the other side. So I kindly request with a lot of humility that the other leaders, if it is God's wish, they may help us, mostly disability, and they may remember us and pray for us. We have got so many challenges, but with God, we trust that we'll be helped. Thank you for this day, and I thank the Almighty Father for giving us this opportunity. Thank you. Helen Deti, nimetauliwa na chama cha Wiper. Leo nimeona ni vizuri nikuje tushinde pamoja, tujuane na tusaidiane. Nimemuletea kwa sababu ya hii ugonjwa ya corona, nimeona ni muhimu hata nyinyi mupatiwe sanitizer, nimpatie mask, na nirudi nimpatie mawaidha vile mutakaa ili mujikinge na hii ugonjwa wa corona. Ni vizuri ukienda dukani ama mahali kuna watu wengi, jikinge na mask, osha mikono yako na sanitizer, na ensure kuna distance ya 1 meter na yule mwingine amekufuata, ili hii ugonjwa usikupate. Ile ingine ningependa kusema ni kuuliza wazazi wetu, wakati kama huu ambao shule zimefungwa kwa muda mrefu, waangalia sasa watoto wetu wa wasichana, ili wasiwe waende waharibike na kufanya mambo ambayo itamalizia itawafanya future yao iwe affected. Kwa hivyo nimewauliza wazazi ya sasa, wakina mama, waangalie watoto wao wa wasichana sana. Ile ingine ningeuliza watu wa PWDs, kwa sababu sisi sote ni watu wa Kenya, wajitokeze kwa wengi ili serikali ijue ni wangapi, waregister. Ndio ikiwa kuna kitu serikali nataka kumsaidia nacho, ijue ni wangapi. Kwa hivyo ni vizuri kufuata sheria na kuangalia na kiongozi wenu.
muwe registered, mujulikane mko wapi, mnafanya nini. Ndio serikali wakati na iko na mipango ya kumsaidia, ijue mtasaidika namna gani. Si ndio? Asante.